Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji, matumaini yangu utakuwa mzima wa afya popote pale unaponiteka sikio ama unaponitazama. Jina langu naitwa Yohani Paulo Imani, mzalendo mwana mapinduzi wa Afrika, mkereketwa pia mtetezi wa lugha ya Kiswahili, na leo ningependa nikupashie habari zizogonga vichwa hapa barani Afrika katika wiki tunayoimaliza. Karibu. Habari zetu zinaanzia moja kwa moja nchini Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Dr. John Joseph Pombe Magufuli atangaza kwa kauli nyingine kuhusu ugonjwa wa corona. Katika kauli yake amewaonya Watanzania wasiwe wanatumia barakoa ambazo zimetoka nje ya Tanzania. Katika kauli hiyo amesema kwamba mataifa ambao wana watu wengi wanakufa kwa ajili ya ugonjwa wa corona ni mataifa ambao wamekuwa wakitumia barakoa. Lakini pia amenyoshea vidore watu wengine ambao wanasisitiza Tanzania watumie mfumo wa kukabiliana na ugonjwa wa corona kama mataifa mengine. Ndugu zangu, nchi nyingi zimeanza kuvaa barakoa. Nenye ni mashahidi katika vyombo vya habari. Nchi hizo ndizo zinaongoza kwa watu wengi kufa. Tukisalia hapo nchini Tanzania, pia katika wiki hii rais wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli azindua barabara ya juu ya Ubungo. Katika kauli yake bwana rais John Joseph Pombe Magufuli amesema kwamba barabara hii itakuja kuwa msaada mkubwa sana katika ukuzaji wa uchumi hapo nchini Tanzania, kwa sababu watu wanapotoka nyumbani na kwenda makazini na ama kutoka kazini kurudi nyumbani wakifika kwa muda, inasaidia sana kuongeza kipato na kutopoteza muda ama wakati. DRC. Kutokana na habari zinazotujia kutoka hapo nchini DRC Kongo ni kwamba barozi wa Italiano bwana Lucas Antonius ameuawa na vikosi vya watu wasiojulikana hapo Kivu Kaskazini. Alipokuwa anatoka hapo Kinshasa na kuelekea hapo Kivu Kaskazini, amekutana na watu ambao wamejihami kwa bunduki, wakamuua yeye na watu wengine wawili. Katika ripoti zilizotoka ni kwamba watu wawili, moja alikuwa mwendeshaji wake na mwingine alikuwa ni mlinzi wake. Msumbiji. Viwavi ama katapira wameteketeza heka 353 za mazao hapo nchini Msumbiji kutokana na ripoti zinazotangazwa na serikali ya hapo nchini Msumbiji. Viwavi hao inakadiriwa kwamba watakuja kusababisha maafa ama ukosefu wa chakula katika familia zinazozidi 600 hapo nchini Msumbiji katika eneo la Zambeze Msumbiji. Ghana. Vikosi vya serikali vimestawanya watu na kuvunja kambi la watu wanaosambaza ushoga hapo nchini Ghana. Kutokana na habari za serikali hapo nchini Ghana ni kwamba watu hao wanachokifanya kinaenda ama kinakeuka mila na desturi za raia wa hapo nchini Ghana. Niger. Uchaguzi uliopita katika mwezi uliopita hapo nchini Niger umetangaza bwana Bozaman Mohamed kuwa mshindi na kura 55%. Kwa upande mwingine, mpinzani wake bwana Mohamed Osman amejitangaza kuwa mshindi na kuwaita wananchi wa hapo nchini na Niger kuingia barabarani na kukata uchaguzi ama kukata uteuliwa kwa bwana Mohamed. Watu wawili wanaandamana hapo jijini Niger wameuawa. Na katika michezo, timu ya Simba ya Tanzania ya icharaza timu ya Misri ya Al Ashir gol 1-0. Ikumbukwe kwamba kuna michuano inayoendelea katika klabu, ni klabu gani hapa Afrika ambayo ni bora. Dieng. Ajayi, nice little flick. That's beautiful play. And that was, and then this. On the outside of the penalty box, Mickey Son, the 27 capped international for Mozambique. Na huyo ndio mwisho wa habari kutoka hapa Addis Ababa, Ethiopia. Jina langu naitwa Yohani Paulo Imani. Tutaonana wiki ijayo, kwa heri.